Bila nimeelekezwa kwa daktari, nafikiri utanisaidia nipate kusaa. Nataka kukufanyia kazi. Okay. Unasema ni watoto ndio problem kwa. Watoto ndio problem kwa. Nataka watoto. Nataka watoto. Na hii mwaka itaisha. Haitaisha? Nenda kupata tena ma twins. She. Wewe anajoka ama anaongea ukweli? Si mimi natoka Narok. Oh. Yeah. Ai, hero. Niletea ugonjwa. Ugonjwa hata sijui ugonjwa gani ilikuja hii. Inauma tu hii kuanzia hapa kuteremuka. Sasa atatusaidia aje? Na Masai anachuanga dawa. Wewe ujue dawa hiyo. She. Mimi Masai. Masai nusu. Masai nusu. Ujue hakusaliwa kwenyewe. Oh yeah. Ujue baba alitoka Western akanisalisha huko Kajiado. Sasa nikakuwa Red Cross. John Cena Silver TV, nimekuja hapa kuambia subscribe, like, comment, share and invite your friends, okay? John Cena Silver TV. Kama kawa kama dawa, hapa ndio nyumbani. Na kawaida yetu ni kama kawa. Mambo vipi, John Cena Silver? Kawaida yetu ni kama kawaida, ni John Cena Silver TV. Kuna watu unaona mtandao? Haya nimeai kuona. Mtandao. Mtandao. Nikakuja nikanywa dread. Ukanywa. Mtandao ya mungu na wanyonyi. Mkhwana wanyonyi. Yeah, salimia wanyonyi. Wanyonyi amchambo. Mimi naitwa Michael Mavonga. Nimesunguka kwa mapasta hapa na pale nipate kusaa, lakini si kufanikiwa kusaa. Nikatafuta mkanga. Alafu nilisikia anasaidia watu wengi wakisaa. Sasa ika talent sana. Eh? Ni daktari anambia uko na talent sana. Niko na talent sana. Talent gani uko nayo? Hebu ambia watu kwenye na kuwatch kwa TV. Talent yenye niko nayo ni ya kuleta watu wakiokoka, lakini kitu yenye sina kusalisha. Pipi sisai, lakini bila nimekucha kwa mkanga nafikiri nitasaa. Nimesunguka hapa na pale lakini sijasaa. Mtu akani mtu akanielekeza enda elekea kwa mkanga, atakusaidia. Amesaidia watu wengi mpaka wamesaa. Ah, mzuri sana. Yes. Karibu sana. Niko hapa kwako. Nimepika simu sana, unataka kuniona. Mimi amezunguka makanisa mingi lakini bado hajapata mwelekeo, lakini vile wamenielekeza kwa mkanga, nimeenda kwa pasta, lakini kusaa imekuwa shida. Naona pipi wanaenda juu ya kusaa. Opa. Lakini mtu vile amenielekeza nikuche kwa mkanga, nafikiri daktari. Mkanga hapana. Ni daktari. Ukiniita mkanga na kupika fine. Oh, okay, okay. So bila nimeelekezwa kwa daktari, nafikiri utanisaidia nipate kusaa. Nataka kukufanyia kazi. Okay. Unasema ni watoto ndio problem kwa. Watoto ndio problem kwa. Nataka watoto. Nataka watoto. Na hii mwaka itaisha. Haitaisha? Nenda kupata tena ma twins. She. Wewe anajoka ama anaongea ukweli? Utanipigia simu. Ujua niko serious. Akitia mtoto bibi mimba. Mambo yako. Nitashukuru daktari sana. Mambo yako ni mambo ya uchawi tu ilikuwa imefanywa. Uchawi? Nani alijawi mimi? Kuna binadamu alijawi mimi? Sitakwambia, lakini unaweza enda kumuua. Unajua uko na roho, uko na roho. Mimi sina na roho nyepesi. Unaweza enda ukate mtu shingo na. Hapana. Ilete shida. Si daktari nimekuja anisaidie nisaidie. Ukikata shingo serikali itafuata mimi, ndugu yangu. Okay. Sasa atafanyaje ndio nizae? Ndio naenda kusaa. Hii mwaka. Akinishughulikia nizae? Naenda kupata matwini, kuna vitu nataka kukupatia. Si hapa lakini ipo kwa gari. Umeona gari yangu pale? Niliona gari. Iko kwa gari, naenda kupatia. She. Akifanyia mimi nizae? Wewe ndio ukunywa siku ngapi? Siku tatu. Wewe ndio uko na shida, sio bibi. Atakitari, atashukuru sana. Hata bibi yako wa pili mwenye ulioa akaenda saa ameshasa. Alizaa na nani? Uliambiwa. Sumeo wawili wakienda. Walienda, lakini sijajua kama alizaa kwingine. Uko na mtoto saa hii. Wewe ndio uko na problem. Mimi niko na shida. Inaenda kuisha. Saa hii itaisha? Saa hii. Na atashukuru sana. Siku tatu. Sijui atapewa ini, wewe nini? Tao nakunywa siku tatu. Nakunywa siku tatu? Wewe. Mimi? Yeah. Okay. Kwani wewe ni Masai?
Si mimi natoka Narok. Oh. Yeah. Ai, ero. Yeah. Ero ne se. Suba. Ero Masai. Ero Suba. Mave mave lugu. Salamu mtu Masai amenyana kusikia. Ero Masai Suba. Mm. Ngambia kwa Kimasai kuna daktari hapa. Kwa Kimasai. Iko daktari hapa. Mm. Anatibu mimi. Mm. Ujua nimehangaika hapa na pale lakini vile nimefika kwa huyu daktari. Ah, atapona. Wewe umepona. Kuzaa mpaka atasa. Wewe umeisha. Ameniambia mambo yameisha. Natumia madawa siku tatu. Kutatu. Ame anakunywa aje? Nitakwambia. Oh, tutasonga kanda aniambie. Tutasonga sawa dawa iko kwa gari. Okay. Mambo yako iko sawa. Mimi mambo yangu ikinyoroga. Kitu gani? Anaweza letea wewe ng'ombe. Ngapi? Ng'ombe tatu. Ai. She, si amesaidia mimi nimesa. Ng'ombe tatu. Kwani unafikiria nikizaa utazaa 10-10? Ndio kunipatia ng'ombe tatu. Nikizaa kwanza naomba nisae mapaja. Ndio hiyo. Akinisaidia tu nisae mapaja. Inakuja. Atashukuru, ataleta tu ng'ombe tatu. Kitu kingine maybe unataka kufanywa nikitoka hapa sitaki useme wo. Alafu watu kuniletea, unjue bibi nilileta watatu. Akaniletea ugonjwa. Ugonjwa hata sijui ugonjwa gani ilikuja hii. Inauma tu hii kuanzia hapa kuteremuka. Sasa atatusaidia aje? Na Masai anachuanga dawa. Wewe ujue dawa hiyo. She. Ujue wewe ni Masai ama ni Kikuyu? Mimi Masai. Masai nusu. Masai nusu. Ujue hakusaliwa kwenyewe. Oh yeah. Ujue baba alitoka Western akanisalisha huko Kajiado. Sindio? Sasa nikakuwa Red Cross. Lakini umeparikiwa. Nikakuwa Red Cross. Yeah. Sasa vile alikuja huko, mama sijui alitembea aje huko. Mimi nikapatikana huko. Lakini nikienda Kajiado naweza ongea kidogo. Na uko na ng'ombe? Ng'ombe iko tano. Si huyu daktari akisalisha mimi. Mimi atampea mimi atapea yeye ng'ombe tatu. Amenisaidia nimepata bibi, nipate bibi nisae. Ameniambia nikipata bibi nikunywe dawa vikombe tatu. Ama anatumia viwango gani? Siku tatu. Siku tatu. Hiyo nikimaliza mimba bibi atatiwa. Kabisa. Hapo nitashukuru sana. Hiyo hiyo. She. Naona uko na biashara mzuri inaendelea vizuri. Mimi unauza nini wewe? Mimi nauzanga omena. Hapa soko. Masai anauza omena? Eh, si biashara ni biashara. Acha kuna Masai niliona Nairobi anachoma mahindi. Hiyo biashara una sahihi. Ai. Maisha ya Ruto hii mpaka uchome kila kitu. Sasa nikutengenezee. Ungekaa kwa boma utakuwa mwisho. Nikutengenezee biashara ya omena. Wewe unataka kuuza madawa? Madawa ya Masai. Lakini nikizaa ndio nianze kuuza. Unajua kama kwa ugo yetu kama ujazaa uweze uza kienyeji. Oh. Yeah. Ai hata umenifunza kitu sikujua. Najua. She. Wewe kwani wewe bado hapana jua? Mimi hapana jua. Mimi najua kwa uko lazima uzae ndio uanze kuuza hiyo kienyeji. Sasa akinisaidia bibi apate mimba. Atashukuru sana. Nimekwambia dawa nakunywa siku ngapi? Siku tatu. Alafu sasa nikimaliza bibi anapata mimba mara hiyo hiyo. Ah, atashukuru sana. Mimba anachukua siku ngapi ndio uzae? Bibi. Asi anamaliza miezi 9. Sio miaka 9. Sio siku ama miaka. Hiyo inaishanga tu miaka miezi 6. Miezi 6. Hapo atashukuru sana. Miezi 6. Miezi 9. Aiyaye. Ulijua aje na ujazaa? Sinaambiwa. Naambiwa na daktari. Nani aliambia wewe? Si wewe ndio anaeleza mimi. Miezi 9. Miezi 9. Bibi akimaliza miezi 9 anasaa. Ah, kwanza akisaa kijana. Atakuwa ameleta makonge kwetu. Wewe unaanza kuuza. Nashukuru sana. Na nitaanza dawa. Biashara ya omena iko mbali. Biashara hiyo iko Ebuye. Tunaweza fika huko. Sasa transport sina. Unajua bila alienda mimi nilishindwa hata kupata pesa mzuri. Gari nitapeleka wewe na gari yako. Gari gani? Niko na gari. Si naingia ndani ama narukia hiyo gari? Unapanda nyuma. Unakaa kwa kupanda nyuma? She, ama ukae juu. Juu si ataanguka. Shuta. Ujue ukiendesha kama nimekaa juu. Anaweza teremuka anaanguke. Wanaangukanga na wana. Hiyo speed ujue mimi najua. Wewe unaweza enda haraka na mimi narukia hata napiga kichwa kwa lami. Tunaenda pole pole. She. Kwani wewe unaishi wapi? Mimi ni mtu nasunguka tu. Nasunguka umu. Okay. Hapo nitashukuru. Tuende kwa biashara.
Hiyo biashara iko mbali. Na hiyo niko kwa rendo. Sijui kama hata huyo landlord amefungia mimi. Mimi hata kama kuna mshawa hapo mimi si wakopi. She. Mimi naenda hapo saa hii. Atafungua hata hiyo mlango. Tuende kwa biashara saa hii. Sasa umesema gari? Tuende kwa biashara niko na gari. Okay. Life life. Oh. Naenda na gari saa hii saa hii. Hiyo biashara tuende hapo uone. Sijui kama umetandika. Tuende kwa biashara. Hata shukuru sana. Twende, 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 nielekeshe. Nipande ile. Nipande ile tu, sijui kama umefunga hiyo mlango. Hiyo landlord sijui. Ama unaokopa. Ama nibadilishe nguo ndio watu wasiokope. She. Wasijue ni daktari umeleta wa daktari kwa biashara. Ujua amebadilika mngozi, huyo landlord anaweza doroka. Oh, wacha nibadilishe nguo basi. Anabadilisha na wapi? Si atakuwa uji. Nipadilishe nguo alafu nikuje. Ningoja hapa. Okay, amengoja wewe.